walikuwa wanataka maendeleo. Wale walipigia Azimio, wale walipigia Kenya Kwanza, wote walikuwa wanataka maendeleo. Nimependa kushukuru gavana ya kwamba wale wale memsia tembea nao wote, unaona alikuwa Kenya Kwanza, unaona alikuwa Azimio, and that's the way to go. Tunaelewana? Najua kuna maendeleo mingi serikali ya ugatuzi ya gavana itafanya. Lakini pia mheshimiwa rais ni mtu wa kusema na kutenda kama gavana huyu. Wengi mmejua gavana wakati ya kura. Mimi hapa nina ushahidi ya kwamba ni yeye akisema atafanya anafanya. Na rais wetu wa India Kenya pia akisema anafanya anafanya. Sisi wote tukubaliane kwa kauli moja kwamba ile maendeleo yenye gavana asifanya kwa sababu anafanya kupitia kwangu. Sasa inafanya kwa sababu ako na uhusiano mzuri na serikali kuu. Nelewana, ya mwana mwishimu hile MC ya kilalambika bamba andaka stima. Ujua stima labda kama tatu wa mwamoja. Lakini serikali kuu hivyo na mpangea last mile. Ambaye mwishimu wa rais alisema kuna miradi kata atafanya tukua wa magharibi. Na hii ni mtu wa kusema na kutele kwa sababu mbila alisema alajua madugu zenu wapenda fasi kwa serikali. Hata kama hakuweza kura za kutosha, ama wapalia na faa. Mdama jago pale kama prime cabinet secretary. Wetangu lako pale kama speaker, tuko na mawaziri, tuko na ma-PS, tuko na ma-chairman, na fazi sigine mingi sitaku? Tutaomba wale kunipigia gavana, wale kunipigia wengine, wale kunipigia Raila na Ruto, wale tuje pamoja, laini yeti hikuwe ni Fernandez Barasa na William Samuel Ruto. Tunenuwa? Yeah. Awa angwana awa, upende usipende, uongozi yao ni miaka kumi. Bora mkua wape uzima. Mika wapeo uzima, gavana huyu, sisi watu likuwa Kenya Kwanza, tuko kwanza. Nataka pia wale mlikuwa Azimio, upande ya mheshimiwa Raila Odinga, munge mheshimiwa William Samoei Ruto kura, mkono na najua tutafanya kazi, na kaunti yetu ya Kakamega, ya songa mbele. Nitawaachia.